السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله ذي الرضا المرغوب، يعفو ويصفح ويكشف الكروب، يطعم ويسقي ويستور العيوب، يملي ويمهل ولعل العاصي يتوب. أما بعد، tukiwa tunaendelea na nasaha zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumekoma katika la'allakum tattaqun. Lengo na makusudio katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni la'allakum tattaqun, ili mimi na wewe tuwe ni wachaji Mungu. Tukaeleza ya kwamba attaqwa huwa al-khawfu min al-jalil. Tukaielezea leo katika nasaha yetu ya leo tutaeleza al-amalu bit-tanzil, kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba tumeletewa, yale ambayo tumeshukishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pindi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapotuambia ni amri, ni lazima tufuate. Hatuna option, hatuna otherwise, hakuna lakini, hakuna kwa nini, hakuna kuuliza why, no. Hatuwezi kuuliza kwa nini au lakini au kivipi, la. Madamu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema jambo fulani ni haramu, ni haramu. Jambo fulani ni halali, ni halali. Jukumu langu mimi na wewe la haramu tuepukane nalo, la halali tulifuate. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam pindi anapotuambia jambo hili tulifanye, tulifanye. Jambo hili tusilifanye, tusilifanye. Ma amarani Rasulullah ati minhu ma astati'u wa ma nahani anhu antahi. Yale ambayo kwamba nimeamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam nayafanya kwa kiasi na juhudi ninayoweza. Wama nahani anhu antahi, na yale ambayo kwamba mtumi wangu sallallahu alayhi wa sallam amenikataza nayo, mimi naepukana nayo. Kwa hivyo mtu kuwa ni mchaji Mungu na kupata sifa ya uchaji Mungu inayotafutwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba yoyote ambayo kwamba tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala tuyafanye, yoyote tulokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala tuepukane nayo, yoyote tuloamrishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tuyafanye, na yoyote tulokatazwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tuepukane nayo. Ndipo tutaweza kupata sifa ya uchaji Mungu. Tunayo Al-Quranul Karim ndiyo constitution yetu, na tunazo ahadith za Mtume sallallahu alayhi wa sallam ndiyo constitution yetu. Kwa hivyo mambo haya mawili ni lazima tuyapige makamama, ni lazima tushikamane nayo, ili mimi na wewe tupate takwa inayotafutwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum, wa ila al-liqa.